Yes, bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu Omede kituo chako bora cha kusogezea updates za tukio za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami report yako Biologist Andrew, mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia zote notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukulai sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend baba Omedia kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekelea ni sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Diamond bwana ambaye ni CEO wa Wasafi kumjibu mama yake na Zuchu pale mzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana. Hii ni baada ya siku ya juzi bana kwenye milindimu ya pwani huko Dodoma, mama yake na Zuchu bibi Khadija Omar Kopa bana, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya vituo vya habari hapa chuki Tanzania, aliulizwa swali na mwandishi wa habari ya kwamba kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea sasa kwa mitandao ya jamii kuhusu penzi la Diamond na Zuchu, lakini pia Zuchu amekuwa akifanya poa sana kwenye industry ya muziki na wengi wamekuwa kizungumzo kusema kwamba kwa nini Zuchu amekuwa akijihusisha na mapenzi kwa bwana mkubwa Diamond wakati Diamond ni bosi wake, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba ukijihusisha katika swala zima la mahusiano ukiwa na bosi wako inakuwa ngumu sana kuendesha kile ambacho unakifanya, aidha mahusiano huenda akavunjika au labda ile kazi ambayo umekuwa mkiifanya huenda ikavunjika. Sasa wewe kama mama unalizungumziaje hili kwa upande wa Zuchu kujihusisha katika mapenzi na bwana mkubwa Diamond ambaye ni bosi wake? Jibu ambalo alilitoa mama yake na Zuchu, alizungumza kusema kwamba kwanza aelewi mahusiano ya Diamond na Zuchu. Kitu ambacho anaelewa ni kwamba yeye alimpeleka Zuchu pale Wasafi kwenda kufanya kazi na bwana mkubwa Diamond, na ndio kile ambacho ameshakizungumza yule mwandishi wa habari na kusema kwamba swala mahusiano ya Diamond na Zuchu msio mnanihusisha, kwa maana kwamba siatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond kwa sababu Diamond hakuwahi kuja kutoa mahari nyumbani kwetu. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kusema kwamba nitaunga mkono ile swala kusema kwamba sijui wapo katika mahusiano wakati mimi kama mama sijapokea mahari. Kwa hiyo ile kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake, swala la kusema kwamba wapo katika mahusiano hilo swala mimi silitambui. Alimaliza kuzungumza mamake na Zuchu bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, juu ambacho ameulizwa na mwandishi wa habari. Sasa baada ya kujibu hiko ambacho aliulizwa, baadhi ya mashabiki walizungumza mambo mengi sana kusema kwamba kwa nini mamake na Zuchu amekuwa kila akiulizwa kuhusiana na mahusiano ya Diamond na Zuchu amekuwa akikataa, kuna nini ambacho kinaendelea, au amekuwa akiunga mkono kauli ya mamake na Diamond ile ambayo amekuwa akizungumza pia kusema kwamba hayatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond mpaka pale ambapo Diamond atakapoenda kumtambulisha mwanadada Zuchu nyumbani kwao. Ni swali ambalo limekuwa likiulizwa sana na baadhi ya mashabiki baada ya hii interview ambayo ameifanya mamake na Zuchu. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa akizungumza kusema kwamba huenda Diamond amekuwa akimpanga mama yake, lakini pia amekuwa akimpanga mama yake na Zuchu kila anapofanya interview au anakataa kuonekana kwamba ili waweze kumake attention wao Diamond na Zuchu, kwamba mapenzi yao yaendelee kuonekana kwamba kama vile mapenzi ya kweli, lakini ukweli ni kwamba za chini ya kapeti kuna baadhi watu wanazungumza kusema kwamba Diamond na Zuchu bwana hawana mahusiano, ndio maana hawa wazazi wao bwana wamekuwa kikanusha sana mahusiano yao, kwa sababu mama yake na Zuchu isingekuwa rahisi kukataa kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamond na Zuchu, licha kuwa watu wengi wanafahamu kwenye mitandao ya jamii kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, na hata mtoto mdogo kimuuliza Diamond ni mpenzi wake nani lazima atamtaja Zuchu. Sasa yeye kama mama, kwa nini amekuwa akikataa kila siku kusema kwamba Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano? Ni swali ambalo kiukweli watu wengi wamekuwa kijiuliza, na majibu ameyapata kwamba Diamond amekuwa akiwapanga hao watu ili waweze kuzungumza kwamba hawatambui mahusiano yao ili waweze kumake attention kwenye mitandao ya jamii, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzungumza mingi sana kwa mitandao ya jamii. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Diamond aisha kuzungumzia hili swala la baadhi ya mashabiki wanapokuwa akimzungumzia kusema kwamba amekuwa akiwapanga mama yake na Diamond, lakini pia mama yake na Zuchu ili waweze kukataa mahusiano yao ili waweze kumake attention. Diamond alijibu kusema kwamba kipindi fulani hivi kwenye interview ambayo alifanya bwana mkubwa Diamond, alisema kwamba huwezi kupata jibu lolote la mahusiano yetu kwa mama yake na Zuchu, lakini pia huwezi kupata jibu lolote la mahusiano yetu kwa mama yangu. Kwa hiyo ni ngumu sana kuelewa kwamba kama sisi tupo katika mahusiano au la kwa kile ambacho wao wamekuwa kikataa, lakini sisi kama sisi tupo katika mahusiano na Zuchu, ninampenda na Zuchu ananipenda. Liko yule mbali shegeuzungumza bwana mkubwa Diamond na aliulizwa kuhusiana na swala la ndoa yeye na Zuchu, aliweka wazi kusema kwamba mwezi wa 10 kwa maana kwamba ndani ya huo mwezi unaokuja watafunga ndoa yeye na Zuchu, ndipo hapo ambapo baadhi ya mashabiki wamekaa kusubiri hiyo tarehe ambayo Diamond alitaja kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Ni swali ambalo kiukweli limekuwa likiendelea kuulizwa sana kwenye vituo vya baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekuwa kizungumza kila siku mama yake na Zuchu, lakini pia mama yake na Diamond kuclash mahusiano ya Diamond na mzima amini bidada Zuchu. Sasa siku ya jana bwana, baada ya mama yake na Zuchu siku ya juzi kuzungumza, jana tumeona Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram bana upande wa Insta story kama vile amemjibu hivi mama yake na Zuchu kutokana na hiki ambacho ngo kiendelea. Diamond amezungumza kusema kwamba yeye kama mama ni haki yake kuzungumza kusema kwamba anitambui kama mkwe wake, kwa sababu mimi sijapeleka bado mahali na nipo kwenye hizo process za kupeleka mahali. Kwa hiyo ile kwamba msio mnamrushia maneno kwa mtu
kijamii kuonekana kwamba ameyakataa mahusiano yetu, mkaisi kwamba labda kuna namna fulani ambapo kuna mtu anamtengeneza ili aweze kuzungumza haya. Mimi siwezi ngakaa na mamake na Zuchu kumbanga azungumze. Kwa hiyo haya ambayo amekuwa akizungumza, amekuwa akizungumza yeye mwenyewe kutoka moyoni mwake, lakini pia mimi siwezi kukaa nikampanga mamangu aweze kuzungumzia kuhusiana na mahusiano yetu, kwa sababu mahusiano yetu ni swala personal mimi na Zuchu. Kudhalisha ile kwamba wazazi wetu msiwe mnahusisha juu ya mahusiano yetu. Dhalisha ile kwamba muda utakapofika wasisi kwenda kujitambulisha kwao ili tutambulike, dhalisha ile kila mtu anakuwa anafahamu. Lakini kwa hii sasa ni ngumu sana, mtamuonea tu kwa mnamuuliza uliza kuhusiana na masuala ya mahusiano yetu. Kudhalisha ile kwamba mimi na Zuchu tutaendelea kuwa wapenzi mpaka pale ambapo tutapoenda kujitambulisha nyumbani kwa wazazi wetu. Niko ile mbali zungumza kwa Nkubwa Diamond kupitia kurasa yake Instagram siku ya jana, lakini pia kupitia interview ambayo amefanya na moja vyombo vya habari hapa nchini Tanzania baada ya kuulizwa swali kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumaliza ile show yao kwa Luangwa bwana mkoani Lindi ya Wasafi Festival. Kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Na kumbuka tu kwamba kipindi kadhaa amini kipindi fulani hivi bidada Mange Kimambe of the Marekani ndio kulizungumzia hili swala pia kuhusu Diamond na Zuchu, na kusema kwamba Diamond bwana na Zuchu sio wapenzi, ila amekuwa tu wakimake attention kwa mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia umaarufu. Lakini katika swala zima la mahusiano, Zuchu na mahusiano yake, lakini pia Diamond naye pia ana mahusiano yake. Dhalisha ile kwamba hata Mange Kimambe alishathibitisha hilo ya kwamba Diamond na Zuchu sio mtu na mpenzi wake, na ndio maana hata mama yake na Zuchu amekuwa akikataa kila siku ya kwamba Diamond na Zuchu sio wapenzi. Kitu ambacho kikwete kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Dubo Media, una nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumezungumzia? Unadhani kwamba ni kweli Diamond na Zuchu hawana mahusiano au wamekuwa tu wakitengeneza tu mazingira ili waweze kujipatia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii? Na una nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo amezungumza mama yake na Zuchu kusema kwamba atambui mahusiano ya Diamond na Zuchu? Unadhani kwamba ni kweli mama yake na Zuchu atambui mahusiano ya Diamond na Zuchu au ameamua tu kutengeneza mazingira ili waweze kuwapa majina hawa watoto wake? Ukidrop ya comment hapo chini kwenye comment section, tutakutana next video. I hope mmenituma tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa technical mbona na trend popo made mjuti. Naomba tu nikuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno liko subscribe, lakini pia anza notification kubonyeza alama ya kengele. Tukulaji sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend popo media kwa wakati. This is the voice of our just Andrew, the most expensive reporter from Bombay. Back in us for more updates.